Kicho nifanya mimi nikatembea na ngombe. Kitu cha kwanza ni mahusiano. Ni mahusiano badala ya kuumizwa na mwanaume wangu niliyempenda sana. Na mimi lengo langu kubwa lilikuwa ni kutaka kuleti na ngombe. Nijue utamu wa ngombe ukoje. Hebwana, mambo ni moto, mambo ni fire. Leo tena baada ya mwanadada ambaye alitrendi kuhusiana na matukio ya ngombe ajifungua, lakini kizaazaa kitu alichojifungua. Tukaona sio vema tusikae nyuma sana. Sisi kama X Plus tumeamua kumfata moja kwa moja kuweza kupiga naye story mbili tatu. Sasa tupo naye mbele yako, utakwenda kumsikia, lakini vile vile tutakwenda kuzoom kitu ambacho yeye alijifungua. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya ni kwamba hicho kitu akipo, ila tu kuna baadhi ya watu waliweza kupiga picha na sisi tulichelewa eneo la tukio. Lakini tumempata mhusika ambaye alikuwa na mahusiano na ngombe, lakini kitu ambacho amejifungua kizaazaa. Tupo naye hapa na hii ni X Plus. Utakwenda kujua mawili matatu kutoka kwake. Hedada, habari yako? Poa. Pole kwanza na mambo yaliyokukuta na mkasa mzito ambao ya ulimwengu yamekufika. Asante, nimeshapoa na mshukuru Mungu. Kwanza kabisa tungependa kukufahamu jina lako kwa wale ambao watakuwa mara kwanza kufungua chaneli hii ya X Plus. Naitwa Shania. Shania, pole kwa matatizo, pole sana, haya ni ya ulimwengu. Sasa tungependa kujua historia yako ambayo ulitusimulia kuhusiana wewe kuwa na mahusiano na ngombe ulipoanzia, ili kabla sasa hatuja kwenda kujua mkasa na kitu ambacho kinasemekana ulichojifungua ni cha ajabu. Nadhani kwa wale walionifuatilia watakuwa wanaelewa ni nini ambacho kimenikuta na nini ambacho kimeendelea kunikuta. Labda nitarudi nyuma kidogo tu kwa wale ambao hawajatazama hii video kwa ajili ya kuwapa faida. Ndio, litakuwa jambo la heri na jambo zuri sana, kwa maana wengi sana hawajui mkasa na swala zima lilipoanzia. Kitu cha kwanza kwa watu ambao hawajafuatilia video zangu za nyuma, ningependa kuambia yani kitu kilichonifanya mimi nikatembea na ngombe. Kitu cha kwanza ni mahusiano. Ni mahusiano badala ya kuumizwa na mwanaume wangu niliyempenda sana, alafu ambaye alinizoesha sana mapenzi. Alinizoesha kiasi kwamba mimi nilikuwa siwezi kukaa bila kufanya mapenzi. Yani siwezi kuishi yani hivi hivi, yani siku ikapita. Kwa wale ambao hawajaelewa inabidi niwaeleweshe hivyo, lakini sitaenda mbali sana. Na sisi tusingependa kupoteza wakati hapa, ungezungumzia kuhusiana na wewe jinsi ambavyo ulifanya mapenzi na ngombe. Wengine kwa mara kwanza kufuatilia chaneli hii wangejiuliza ni namna gani uliweza kufanya mapenzi na ngombe, basi ungeweza kuwaelekeza jinsi ambavyo ulifanya harakati zile za kupambana na mapenzi na ngombe. Kuhusu kufanya mapenzi na ngombe, nilipambana sana kama nilivyozungumzia, lakini bado sikukomea hapo, niliendelea kupambana. Na mimi lengo langu kubwa lilikuwa ni kutaka kuleti na ngombe, nijue utamu wa ngombe ukoje. Nikaa nazidi kujaribu kutaka kufanya mapenzi na ngombe, kwenda zizini kama nilivyokuwa naenda siku zote. Naenda zizini nikitaka kufanya, ndio nakuta mtu ameniita, ameniharibia hivyo. Siku zinavyozidi kwenda, kuna muda nilikuwa nafanikiwa, muda mwingine nakuta nimefanikiwa lakini sijafanikiwa kabisa, nafanikiwa kidogo tu. Lakini mpaka mimi nafikia siku ya kupata ujauzito, sio kwamba nilipata ujauzito wa ngombe moja kwa moja, hapana. Hakuwa ujauzito wa ngombe, ila ni kutokana na mamangu alikuwa anataka kumuuza yule ngombe.
Alipotaka kumuuza yule ng'ombe, mimi sikupenda yule ng'ombe auzwe. Kwa hiyo nikaa nimetoka, nikaenda huko barabarani. Nilikutana na mwanaume ambaye alikuwa amenipenda kiufupi. Na huyo mwanaume mimi nikadeti naye mpaka kupata ujauzito wake. Nimedeti naye nilipopata ujauzito, lakini hata nilipokuwa mjamzito bado niliendelea kudeti na ng'ombe pia. Kwa ina maana ulikuwa unachanganya ng'ombe pamoja na mwanadamu. Ya, nilikuwa nachanganya ng'ombe pamoja na mwanadamu, sikubezi upande mmoja. Na ujauzito haukuwa wa ng'ombe, ulikuwa ni wa mwanadamu. Ila siku zinavyozidi kwenda, mimi sikuendelea kuliti na mwanadamu, nilikuwa naendelea kuliti na ng'ombe. Sasa watu wanajiuliza, baadhi ya majirani wanasema, mbona kiumbe kina ufananio wa ng'ombe? Sasa na ulikuwa na uhakika gani wakati unashare mapenzi na ng'ombe pamoja na mwanadamu kwamba ile mimba ilikuwa ya mwanadamu? Nilikuwa na uhakika huo kwa sababu mimi ninavyodate nilikuwa naona kabisa kwamba leo nimefanikiwa, leo sijafanikiwa. Hivyo kuna ile unaona kwamba hivi hivi, lakini hivi zile mbegu za kiume zinavyoingia kwa mwanaume, kwa mwanamke unaziona zinaenda? Hapana, uwezi kugundua kwamba ni siku yako ya kupata ujauzito. Maana unasema ulikuwa unachanganya mapenzi huku na huku, lakini una uhakika kama ilikuwa ni ya mwanadamu? Ya, na uhakika kwamba ilikuwa ni ya mwanadamu kwa sababu kwa wiki hilo nilojitambua kwamba nina mimba. Siku deti na ng'ombe kwa wakati huo kwa sababu nilishindwa, kwa sababu watu nikitaka kufanya ilikuwa ananikuta. Kwa mpaka napata ujauzito ulikuwa ni wa mwanadamu. Ila nahisi kuna watu tu kama walinilogezea, na ndio maana kiumbe kilichotoka kikawa kiko mara. Ina maana unahisi kabisa ni uchawi uliofanyika. Sasa nani aliweza kukubaini kama wewe una mahusiano na hiyo ng'ombe ya kweli? Unajua tukiongelea swala la ushirikina, ushirikina hauonekani kwa macho. Ndio. Hauonekani kwa macho kwa sababu kwa sababu unaweza kukuta labda mtu akakufanyia jambo. Labda aidha ni rafiki yako, ni nani, au wewe unaweza kufanya jambo kisi ni siri. Lakini kumbe kuna watu wanaona kwenye ulimwengu mwingine. Mwengo wa giza. Yeah, kuna watu wengine wanakuwa wanaona. Kwa wanaona ili kukukomesha, ngoja basi ya kufanyie kweli. Wasi unafanya utani, basi ngoja ya kufanyie kweli. Ehe, tuendelee au tuambie namna ambavyo ulifanikiwa kwenye ng'ombe, na ilichukua siku ngapi mpaka ukaanza kuchanganya na huyo mwanadamu mapenzi? Nilipopata ile mimba ilikuwa na wiki moja kama na siku kadhaa hivi. Hapo ndipo nilipoanza kuchanganya na kwa mwanadamu pia na ng'ombe. Hivyo kwa siku zikawa zinazidi kuenda, na siku zilivyozidi kuenda mimi nilitokea kumchukia yule mwanaume. Kwa mimi nikawa naona ng'ombe ndo ana faida na nifaidisha na nilizisha. Kwa ina maana ile ya mwanadamu ilikuwa ni ndogo. Yeah. Au ya ng'ombe ndio ilikuwa ndefu inaingia kunako? Ya ng'ombe ni ndefu, yani kiasi kwamba yani kwa jambo la haraka haraka yani lazima inaweza kukuumiza. Yani inabidi uwe makini sana. Sasa namna gani, ujuzi gani ulikuwa unautumia wewe mpaka wewe isiingie yote, au ilikuwa inaingia yote? Hapana, hapana, ilikuwa sio yote kwa sababu mimi yule ng'ombe nilikuwa nimeishi naye toka akiwa mdogo, kwa nikawa naweza kumcontrol. Kuna mtazamaji atajiuliza namna gani wewe ulikuwa unaweza kumwandaa ng'ombe mpaka anakuwa anapata zile hamu za kutaka kukuingilia. Awali labda ni klipu za nyuma mwanzoni mara ya kwanza, kuna watu watakuwa wanaelewa kwa sababu mimi ng'ombe wetu yeye alikuwa akiniona mara ya kwanza kabisa mwenye, kabla mimi hata sijawahi hata kumsogelea kutaka kufanya na hicho kitendo. Mara ya kwanza kabisa alikuwa akiniona tu, alikuwa anatoa mtalimbo wake kama nilivyozungumza mwanzo, na alikuwa ana tabia hiyo.
Kwa hiyo mimi mpaka siku zinavyozidi kuenda, yule ngombe akawa amenizoea na mimi nimeshamzoea. Kwa hiyo nikawa na uwezo wa kumcontrol, yani kiasi kwamba kwenye zizi letu la ngombe sisi alikuwa akiingia mtu mwingine lazima ni atambutua. Maana nakutaka wewe. Ya, alikuwa ananihitaji mimi tu na alikuwa ananifahamu mimi tu. Kwenye komenti za kwanza tuliambiwa watu walikuwa nasema wewe ni mpenzi wake na ngombe. Kitu ambacho tunasema jamani, huyu mwanadada sasa ile ngombe aliuza, walishauza, ina maana yupo nayo tena, watu wana comment. Lakini wengine walikuwa nasema kwamba wewe ngombe nayo pia ilikuwa tayari imekutambua kama ni mpenzi wake. Hilo unalizungumziaje? Kuhusu hilo, yani yule ngombe sijui kama naye alikuwa amenitambua kama mimi ni mpenzi wake. Ila alikuwa amenizoea kiufupi. Yani kwanza hata siku tumeenda kuna siku walikuja watu ili kutaka kupandisha na jike. Lakini ngombe akagoma. Akagoma kumpanda jike. Ya, akagoma kabisa kabisa. Yani alikuwa kama ana akili za kibinadamu sijui. Alikataa kabisa. Kiasi kwamba watu wakawa nashangaa, "He, huyu ngombe yani anakataa jike afu tumemletea jike kwa mara ya kwanza hapa nyumbani kwenu anakataa. Ngombe alikataa kata kata." Yani alikutoa kabisa mtalimbo. Ya, akutoa na alikuwa anarudi nyuma kiasi kwamba anabua, yani anawabutua hata watu. Kwa hiyo ikabidi ishindikane hivyo tukamrudisha zizini. Mtazamaji unayetufuatilia kwenye channel ya X Plus, unaweza ukadondosha comment chini ya section comment, lakini vile vile kama una maoni au una chochote unaweza ukadrop comment, lakini usiache kusubscribe channel hii ya X Plus na kurushia matukio na mikasa mbalimbali. Lakini kwa kutupa motisha, nguvu kubwa kwenye channel yetu kwa ajili ya kupata update kama hizi, basi unaweza ukatuchangia mchango wote kwenye namba ya simu ambayo utaiona hapo chini kwa ajili ya kutupa nguvu ya kusurvive vile vile na kuendesha huduma kama hizi na update zaidi. Asante. Ehe, kwa hiyo unataka kusema kwamba baada ya hapo ngombe alivyofanikisha zoezi hilo la wewe kushia mapenzi, sasa ndipo kiumbe kikatokea ambacho ni cha sitofahamu, kina matukio ya ajabu. Ya, ilitokea hivyo, lakini ilivyotokea hivyo mimi sikuwa na imani sana eti kwamba labda damu ya ng'ombe ndio ilifanya hivyo. Hapana, nahisi tu kuna mkono wa mtu ulipita. Kwa sababu mimba ikiingia mwanamke, kizazi kinajifunga, hamna nafasi tena kitu kingine kuingia. Kwa hivyo hamna nafasi ya kitu kingine kuingia au mbegu zingine kuingia kwenye mwili wa mwanamke wakati tayari mwanamke kashapata ujauzito. Kwa hiyo nahisi labda kama kuna mtu labda aliniona au labda watu waliniona kupitia ulimwengu mwingine. Kwa unataka kusema ni ushirikina ambao ulitumika hapo? Ya, ni ushirikina. Nikuja kutambua kwamba ni ushirikina baada ya muda sana. Yaani baada ya muda kama miezi sita mbele ndo nikaja kutambua kwamba ulikuwa ni ushirikina uliofanyika. Na mimi nilikuwa nahisi ninavyoenda kwenye zizi la ng'ombe nakuwa niko peke yangu. Lakini kumbe kuna watu walikuwa wanaona kwenye ulimwengu mwingine. Na hayo niliyajua baada ya kuenda kanisani. Okay, mtazamaji kama ulivyoweza kumsikiliza